Rei, mimi niko na swali kukuuliza. Uliacha kunyonya ukiwa na miaka ngapi? 1 year. Oh my god. Hey god. 1 year. Kwa nini? Baba wangu alikuwa anamalizia mama wangu matiti yangu. We do keep quiet. Kai. Mana mama wangu alikuwa analia. Mimi nilikuwa na mnyonya sikuwa nataka alie. Tutafanya nini? Nikaacha. Guy. Hey.